Ndio tunasema nchi yetu hii, hata mapolisi wetu, we can't use an incident of one policeman to condemn the entire police force. Hawa vijana wamesimama hapa ni kuhakikisha tuko na amani. Hawa vijana wamesimama hapa ni kuhakikisha yale Mama Jerusha amelia hapa ya kuiba ng'ombe inazuiwa. Hawa vijana wamesimama hapa ni kuhakikisha wakorofi hawaangaisha akina mama usiku waweze kuishi maisha ya amani. Nikimalizia wananchi, ni kuwaomba. Unajua nyinyi wa Kisii ni watu wa bidii sana. Hata kule kwangu Bungoma, jirani yangu ni mtu anaitwa Mumanyi, mwenye tunaombana chumvi na maji. Ako na kahoteli hapo kanaitwa Salmon. Nikitaka kunywa one for the road naenda hapo, tunakaa na yeye tunazungumza. Hajui ukabila ni nini, mimi sijui ukabila ni nini. That is how we should live. Ukienda kule Kitale kwetu, kura iliyopita wa Kisii ulikuwa uko na kura 19,000. Hiyo si kidogo, na huko ndio kwao. Challenges mingi sana. Kitu cha kwanza tunapenda kuambia Wakenya ni kwamba tafadhali tupendane. Hii maneno ya chuki, uchungu, hasira, ubaya, tafadhali tuiache. Na mimi nataka niambie wale watu ambao wanajiita viongozi kutoka ile mlengo mwingine, ambao kila siku maneno yao ya kuzungumza ni chuki. Ya kusema kwamba kwa sababu tunawakumbuka wakiwa uongozini walisema mlima, viongozi wa mlima, sisi watu wa Borabu, watu wa Nyamira, kwa sababu hatuna mlima, tulikuwa na struggle sana kupata uongozi, kufikia karibu na uongozi. Sasa hivi tumeanza kukumbuka sisi tumeanza kutuita cousins. Lakini ndani ya hiyo term yako ya cousins, ile kitu ambayo mnafanya ni kuchochea. Last week mlichochea. Na tunajua kuna njama ya kuchochea next week in the name of makumbusho ya 25th June. Wale viongozi ambao walienda kotini, wengine ni wabunge sitting, especially the 2 sitting MPs ambao mlienda kotini mkapata anticipatory bail wakati mlipanga uchochezi last year, watu wakaumia. Sasa hivi nasikia mmejipanga tena kupanga uchochezi next week Nairobi, ati mseme ya kwamba Wakenya sijui hao wachapane na hawa, muibie watu maduka. Tunawaambia this time it will not be business as usual. Maneno ya kupanga vita, hawa watu wa Borabu wanajua vita ni kusema nini. Wanajua 2007 vile kulikuwa, na wanajua watu vile waliumia. Na sisi kama hii jamii yote ya Kisii na Kenya, kwa sababu watu wetu wako Kenya mzima, tunaambia wale viongozi wa kupanga njama ya vita, tunawaambia shetani ashindwe. Wanawaambia watu wengine vita, watoto wetu wako kila mahali. Sasa mmepanga vita, every day you're holding meetings kupanga juu ya next week. At Wednesday, tutakuwa na vita Nairobi. Tutazunguka Nairobi muibie watu maduka, tutazunguka Nairobi muibie watu masimu zao. Mnatumika na ule mtu mmoja wa koti kubwa. Mnatumika na ule mtu mmoja ambaye hana heshima kwa mtu yote. Saa hii ana invest in violence. Umekosa all channels. Ile imebaki ni violence. Unataka kuunleash militia. Tunakwambia we are watching you, and this time round you will not escape. Not a single individual is going to lose life because of you. Not a single individual is going to lose business because of you. Ile njama mmepanga next week, sisi hapa Borabu tunawaambia shetani afanye nini? Wasipange vita. Hata hapa sisi tuko na amani. Angalia, wananchi wako na amani, wanasikiza viongozi wote. Sisi tuko na amani. Ile kitu tunataka kifike Kenya hii, we are all over. Whatever you are doing, including those MPs wawili ambao huko na anticipatory bail. Tunajua mkutano mliohold yesterday. Tunajua mkutano mlifanya on Friday. Tunajua mkutano ambao last week on Friday. Ile mlifanya Wednesday. Tunajua this time round Mtoboi tunawakamatia chini. Hamwezi hata kufuta Kenya hii kwa sababu kwani ninyi pekee ndio mnajua vita. Wacha bwana, kwendeni huko. You must respect the Kenyan constitution and the Kenyan people. Nyinyi mmekubali namna hiyo? Mnawaambia hataki vita.
Asua next week, ile kitu wamepanga next week Nairobi. Hatutaki sisi vita, tafadhali. Tumechoka kabisa. Hata vijana wamesoma wamechoka kutumika. Mwanangu namna hiyo. Mimi nataka niambie IPOA. Nataka niambie IPOA. Kazi mingi imefanyika Kenya hii ni kwa sababu nyinyi mmelala na tunaona mmeamuka. Fanyeni kazi. Na tunataka kuambia nyinyi wakati mnafanya kazi waachana na vitu mbili. Selective justice na community profiling. Nyinyi ni an independent commission. Msipokee taarifa kutoka sisi wanasiasa ama watu wengine. Ati mnaambiwa kamata huyu mnakimbia kukamata. Kamata huyu you are supposed to be an independent commission. Fanyeni kazi kulingana na sheria. Na muache selective justice. Watu 5 ama 6 waliua hata Baligoi na maaskari. Mpaka leo hakuna askari amekamatwa. Mtu mmoja aliua Walogorian na maaskari. Mpaka leo hawajakamatwa. Nyinyi mmeconcentrate Nairobi. You must not have selective justice. Fanya kazi Kenya mzima, hata Kisii, hata Nyamira, shida ikitokea, fanya kazi kila mahali. Asanteni, Mungu awabariki. Haya. Tunataka amani Nairobi. Tumefunga vijana wetu vizuri, si mnajua Kibra ni nini? Na mnaona vile imetulia. Hatutaki watu wengine wakuje walete kisirani hapo ndani ya Nairobi. Tunakemea ule yoyote atakuja Nairobi akuje na amani. Na hiyo tutakaa vizuri. Sasa huyu mama kabla sijaongea juu yake, hawana kwingine. Kama kuna Muluya au Mkale amekaa hapa ndio kwao. Kama kuna Mkisiku wa Rongai Nairobi, huko ndio kwake. Katiba yetu inasema every Kenyan has the right to own property and live anywhere in Kenya. Ndio tunataka kuhimiza wananchi, tuache mambo ya fitina, tupendane. Huyu mama Jerusha aliniambia yeye anataka kulea kaunti ya Nyamira. Na niko na mama yangu hapa anaitwa Abigail Matini. Huyo mama ndiye chairman wa chama chetu cha Ford Kenya. Tumemnominate mihula miwili sasa. Na ndugu yangu Riech na wengine. Huyo mama anataka kulea Nyamira. Mtamsaidia? Mtamsaidia? Lakini mimi naomba watu ya Nyamira, katika assembly yenu mwache fujo. Leo mnapigana, leo mmepigwa speaker, leo iko motion ya impeachment, sijui leo kuna nini. A county assembly that is quarreling throughout will not give service to wananchi. Na tunawaomba wote mshirikiane, even if you have an opinion difference, focus on serving wananchi. Niko msichana wangu hapa anaitwa Nyakerario. Irene ameniambia dadi, mimi nataka kuhamia Nyamira. Akija mtamkaribisha. Na vijana ameniambia hana bana. Sasa mmoja ajaribu. Ameniambia anataka kuolewa hapa ni alinde maslahi yenu. Wacha nimalizie hapa kwa kuleta michango ya wale ambao wametuma. Kwanza kuna Waziri Ogamba Bigos ametuma 200,000 kusaidia mama. Nasikia wiko msichana yangu hapa anaitwa Emily Nyangarama. Nasikia yeye pia anawinda hapa, leta michango yako. Wale wengine wote.